Samia na utawala wake wa CCM unalilia Umoja wa Kimataifa, Baraza la Haki za Binadamu kutoegemea kwenye habari ambazo ziliweza kutolewa na raia wa Tanzania kuhusu mauaji ambayo yalitendeka mwaka uliopita, na kutoegemea taarifa ambazo ziliweza kutolewa na mataifa ya nchi za kigeni kuhusu wananchi kuchinjwa kwa taifa letu. Samia analilia Umoja wa Kimataifa, Baraza la Haki za Binadamu baada ya Uingereza kuwasilisha kesi wakitaka uchunguzi wa huru kuanzishwa Tanzania kubaini ni akina nani ambao waliweza kuwaua Watanzania na ni kipi ambacho kiliweza kusababisha Watanzania kuandamana, na kubaini wale ambao waliweza kutekwa walitekwa na akina nani. Karibu sana kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Tanzania News TV, mahala ambapo unapata taarifa za ukweli kutoka kwa mtangazaji wako nguli Bwana Ezra. Ninakuomba kwa moyo mkunjufu, kama umenipata kwa mara ya kwanza, subscribe, like video. Ukisubscribe ufinya hapo chini subscription, kuna penye imekuandikia Tanzania News TV. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kuendelea kupokea taarifa zetu. Vile vile ukilike video utakuwa umesaidia video hii kuendelea kusukumwa kuelekea kwa vikundi vingi. Vile vile hakikisha kwamba ukimaliza kutazama hii kanda unaisambaza kuelekea kwa vikundi vingi. Sasa Uingereza, Baraza la Umoja wa Mataifa au Baraza la Haki za Binadamu waliwasilisha kesi katika Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki, wakitaka Samia aweza kufunguliwa mashtaka na kuchunguzwa kubaini mbona wananchi waliweza kuuawa. Lakini sasa Samia na utawala wake wameweza kujitetea kupitia kwa balozi wa Tanzania ambaye yuko mjini Geneva. Na balozi huyu mwenye anaitwa Posi anasema kwamba yaliyojitokeza Oktoba 29 hayakuwa ya bahati mbaya. Yaani anasema kwamba yale ambayo yalitokea 29 iti kwamba yalikuwa yamepangwa. Sikiliza ni kusomea jinsi ambavyo huyo balozi amesema, akisema kwamba Umoja wa Mataifa usiangazie wale ambao waliuawa, bali waangazie wale ambao walilipwa na kupanga kuandamana. Nasikia jinsi ambavyo anajitetea. Asa balozi wa Tanzania katika afisi ya Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Abdalla Saleh Posi, amesema matukio yaliyojitokeza Oktoba hayakuwa ya bahati mbaya, bali yalidaiwa kupangwa kwa makusudi kwa lengo la kuvuruga utaratibu wa kikatiba na kuzua taharuki nchini. Kulingana na Bwana Abdalla, anasema kwamba yale ambayo yalijitokeza Oktoba 29 eti kwamba yalikuwa yamepangwa kwa makusudi na lengo la kuvuruga utaratibu wa kikatiba. Unajua utaratibu wa kikatiba ambao anajaribu kuzungumza hapa ni kumaanisha eti kwamba kura zilikuwa zinapigwa kwa amani
na wale ambao walikuwa wanaandamana eti walikuwa wameandamana ili kuvuruga zile kura zisifanyike. Tutaingia hapo. Abdalla akizungumza katika haki ya kujibu mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa, United Nations Human Rights Commission, Posi alieleza kuwa serikali inapinga vikali tafsiri zilizotolewa na baadhi ya mataifa na mashirika ya kimataifa kuhusu hali ya usalama nchini. Unajua, hakuna haja tusonge mbele ni kuja kuwaeleza pale mbele. Wacha tuyamalizia hapa. Huyu bwana Abdalla Posi anasema kwamba wananchi walikuwa ama kuna watu ambao walikuwa wamepanga kuvuruga uchaguzi ambao ulikuwa wa haki na huru. Wacha nikuulize mpenzi mtazamaji, ule uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka 2025 ulikuwa wa haki na huru? Iwapo ule uchaguzi ulikuwa wa haki na huru na ulikuwa wa kidemokrasia, mbona wananchi basi waliandamana? Tumeona mataifa ambayo yanafanya uchaguzi wa haki na huru na uwezo ukaona wananchi wakiandamana. Angalia taifa kama Marekani, mahala ambapo demokrasia imeweza kukomaa. Wanapiga kura. Zoezi la kupiga kura linaendeshwa kwa utaratibu. Hakuna mtu ambaye anaandamana. Kwa nini? Kwa sababu zoezi la kupiga kura huwa linakuwa wazi. Hakuna yule ambaye anazuiliwa asija kagombea kiti. Hakuna yule ambaye anatekwa asija kagombea kiti au nafasi ya kupigiwa kura. Hakuna yeyote yule ambaye anapotezwa tunapoelekea kwenye uchaguzi, haswa kwenye mataifa kama vile Marekani. Lakini kuja katika taifa letu, kwa sababu bwana Abdalla ambaye alikuwa anawakilisha Samia katika baraza hili la Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki, ameeleza kwamba kuna wale ambao walikuwa wamepanga kuvuruga zoezi la kikatiba, demokrasia, utaratibu wa katiba, uchaguzi. Hiyo ni kumaanisha, wacha nikuulize, ule uchaguzi wa Oktoba 29 ulikuwa wa haki na huru? Hapana, haukuwa wa haki na huru. Kwa nini? Angalia, Tundu Lissu alienguliwa asishiriki kwenye uchaguzi. Luhaga Mpina, kiongozi wa ACT Wazalendo, alienguliwa asishiriki uchaguzi. Kwa nini? Hawa ndio walikuwa watakao mtoa kijasho kikali Samia. Samia akawaengua. Mtu kama Lissu alikamatwa baada ya kukataa kusaini makubaliano ya tume ya kuendesha uchaguzi, INEC. Eti ndio hiyo sababu ambayo ilifanya akaenguliwa. Lissu alikuwa anataka reform fulani ziweze kufanyiwa marekebisho, kama vile endapo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ametangaza matokeo yasiyo halali ya uchaguzi, viongozi wa upinzani wanaweza wakaenda mahakamani wapinge hayo matokeo. Hayo ndio Lissu alikuwa anataka yaweze kurekebishwa. Lakini kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akitangaza rais, hakuna yeyote ambaye atapingana na uamuzi wake. Hayo ndio Lissu alikuwa anataka yaweza kufanyiwa marekebisho. Samia akakataa. Sasa huo ulikuwa ni utaratibu wa katiba kweli? Sasa kuiba kura ni utaratibu wa katiba kulingana na jinsi ambavyo bwana Abdalla anasema eti kwamba wananchi waliandamana kupinga utaratibu wa katiba? Hebu nionyeshe kipengele ambacho kinasema kwamba viongozi waweze kuiba
kura. Nionyeshe kipengele, hakuna. Kwa hivyo bwana Abdalla Posi anapaswa kutikiza kichwa chake vizuri, aone kwamba iwapo kiko na akili au kiko na samadi. Kipindi anasema eti kwamba watu walikuwa wamepangwa makusudi kuharibu utaratibu wa kikatiba. Je, kwa hiyo katiba kuna penye wameandika eti kwamba uchaguzi uibe? Wananchi walikuwa wanaandamana wakipinga wizi wa kura, kwa sababu sisi sote tuliona kura zikichomwa. Samia alitoa wapi kura milioni 31? Alafu Samia analia kwamba kuna tafsiri ambazo ziliweza kutolewa na mataifa ya kigeni kwamba watu walitekwa Tanzania, watu waliuawa Tanzania, watu walichinjwa, eti kwamba hizo tafsiri ziweze kutupiliwa mbali na wasizizingatie, eti kwamba hizo tafsiri ni za ukora. Mtazamaji wangu mwenye unanitazama, je, ni ukora kwamba wananchi walikamatwa? Si wananchi walitekwa? Si wananchi wengine waliuawa? Si wananchi wengine walitekwa kama vile Humphrey Polepole? Kipindi ambapo Samia anajitetea na kusema kwamba misimamo ambayo iliweza kutolewa na mashirika pamoja na mataifa kuhusu hali ya usalama Tanzania eti kwamba ilikuwa ni ukora, Samia anapaswa kujiangalia iwapo kichwa chake kipo na akili. Wananchi wengi waliuawa, wakazikwa, na walizikwa na polisi. Familia zikupewa miili ya wapendwa wao waende kuizika. Mpaka satellite zilionyesha. Alafu Samia anasema kwamba ni uongo. Sasa huyu balozi wa Tanzania bwana Abdalla anasema kwamba alisisitiza kuwa tathmini hizo zimekuwa zikiegemea upande mmoja na zimeacha kwa makusudi kuangazia chanzo na muktadha wa mgogoro huo, jambo alilosema limepelekea hitimisho lisilozingatia taswira pana ya kilichotokea. Kwa mujibu wa balozi huyo, Tanzania itaendelea kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kwa misingi ya kuheshimiana, huku ikilinda mamlaka yake ya kikatiba na wajibu wa kuhakikisha amani na utulivu vinadumishwa. Sasa huyu bwana Abdalla anaongea kwa madharau na anaongea kwa upuzi, akisema kwamba zile semi ambazo zilitolewa kwamba polisi waliweza kuwaua Watanzania, polisi waliweza kuwazika Watanzania, polisi waliweza kuwateka Watanzania, eti kwamba ziliegemea upande mmoja na zimeacha kwa makusudi kuangazia chanzo cha muktadha wa mgogoro. Sasa ndio maana Uingereza ikaomba kwamba uchunguzi huru uweze kufanyika. Samia wanasema eti kwamba Uingereza imeacha kufanya uchunguzi kuona ni kipi ambacho kilikuwa chanzo cha mgogoro. Wacha nikuulize mtazamaji wangu, wewe ni kipi ambacho kilifanya Watanzania wakaandamana? Mimi yaweze ikawa kwamba ninajua vyanzo vichache, lakini wewe unajua chanzo kipi? Chanzo cha kwanza ni udikteta, chanzo cha pili ni utekaji, chanzo cha tatu mauaji, chanzo cha nne wizi wa kura, chanzo cha tano wananchi walikataa uchaguzi pasipo na reform kufanyika.
alafu wanasema kwamba kile ambacho kilisababisha wananchi kuandamana hakijajulikana. Sasa eti Samia naomba msamaha akisema kwamba umoja wa kimataifa usiegemee upande wa wananchi pekee, bali waangazie mpaka upande wa serikali. Kipindi ambapo serikali ilikuwa inawaua wananchi, waliangalia upande wa wananchi au waliangalia upande wa serikali ambao uliwaamuru kwamba mkipata yeyote ua? Mimi ninaomba rubaa za kimataifa wakitaka kutusaidia sisi, wachukulie hawa viongozi walio madarakani hatua, wawashtaki ili wale ambao walipoteza ndugu zao wapate haki. Sijui wazo lako ni lipi, lakini upuzi huu ambao bwana Abdalla anasema eti kwamba yaliyojitokeza Oktoba 29 hayakuwa ya bahati mbaya, bali yalikuwa yamepangwa. Ndio, yalikuwa yamepangwa kwa sababu walikuwa wamepanga hata wao kuiba kura. Wananchi walikuwa wamejipanga kulinda kura. Wananchi walikuwa wamepanga kukomboa taifa kutoka kwa udikteta, kutoka kwa unyanyasaji, kutoka kwa mauaji. Sijui wazo lako ni lipi. Unaweza ukaambia nini Samia? Mwambie acha kulialia.